Faster. Wewe, mimi nafanya gongo. Wewe unajua sisi tunatafuta pesa hapa ndani. Chini. Takuchoma bisu. Pesa ndani ya nyumba. Hata mimi acha niwasaidie kutafuta. Tukipata tugawe. Cheki huyo. Mnatafuta tukipata tunagawa hiyo pesa. Tafuta. Si mnatafuta pesa. Sasa kumaanisha hapa ndani hakuna pesa. Faster 22. Si mnatafuta pesa hata mimi hiyo pesa ndio nakafuta. Kama ni tafuta pesa. Wewe ndio bwana hapa kuna pesa.